kila kona, anadaiwa ukimdai, eti anagubu hapendi, eti kutangaziwa, anapenda kukopa kuliko kazi, eti kawakopa hadi nikuja. Ndio bwana. Shukrani sana. Sasa ndugu yangu. Sasa nataka tuongee mara moja hapo. Unaishi na mimi? Unaishi na nataka tuongee mara moja hapo. Unaweza kaja nje mara moja tuongee. Ndio basi ndio kiti kwanza ndani kwanza ndio tukae. Haya poa poa. Sura ya huruma utasema mlokole. Nikuja ndugu yangu na matatizo. Ndugu yangu. Alikuwa naomba uniazime 1500. Wewe ni ndani ya wiki nitakuwa nishakurudishia haraka. Naomba unisaidie. Kusema kweli kwangu umeshapata, lakini sasa nakuomba ujitahidi ndugu yangu. Hiyo ndani ya wiki moja, mbona unasema wiki moja ushanirudishia langu? Maana yake mwisho wa mwezi huu nalipa kodi ya nyumba imeshaisha. Mimi kama mimi pesa tateli hapa nitakurudisha ndani ya wiki kabla wiki. Au sio kaka? Nikupe sasa hivi au wewe uchukue baadaye? Nipe sasa hivi maana nataka nene kwa sababu maraju zangu hapo. Au sio kaka? Mimi nipe tu sasa hivi. Basi poa kaka. Wewe kusema hapo kusema nimeshapata. Basi wenyewe tu hapo vijana tunasaidizana. Kaka nikupatie 1500 hiyo. Nashukuru sana maana. Haina noma kaka, hii hapa. Hakuna mwingine zaidi yako ambaye anaenda kumsaidia matatizo yangu. Pamoja kaka. Vijana unajua tunapambana. Basi mimi naenda. Poa kaka. Basi kwa mimi fanya mambo yangu ndani. Nake sasa nda. Kali sana. Kila mtu ananidai mtaa mzima, ikionekana watu wanapiga kelele kama tawio. Maisha ya bwana. Nilikopa kwa mangi pale sokoni, nikahamia kukopa hadi saluni. Mama lishanipita tena chakula, anasema jana nipitia mke wangu mmoja hivi, safari kanchania. Lakini unajua kwanza tuachane na wote kwanza. Naona nani leo anakutafuta, kwa shida nini anakudai au? Jamaa anazingwani, kanasema hela kenye ndogo, kaanza kutangaza watu kama anadai hela kubwa. Sasa kama tunajua nyumba anadaiwa sasa hizi, huyu jamaa jao sana hiyo. Lakini unajua hiyo ndogo mtu alikuwa na shida nayo, ndio maana akakukopesha akakuamini, ndio maana akakupatia, akajua kabisa utamrudishia na yeye ana shida zake unajua. Ndio mtu anakudai hela yenyewe ndogo, kwanza hadi kama anajua kabisa wewe unadaiwa, ni mbaya sugu, hizi dharau hizi, alafu na sasa hivi shamba kitu kimoja. Simlipi na penda ananifanya nini? Lakini kumbuka dawa deni kulipa. Unajua uzuri mimi naondisha sema, yake simpi. Kama ndio wewe, mtu anadai swiki. Mnangaa usije tunafahamu sana ndani. Anza kuniambia kwa watu kama biashara anadai hela. Unajua kila mtu hela alionayo anaiona kubwa. Unaona kama 1000 ndogo. Lakini mwenzako huyo ndio alikuwa nayo ndio kakuamini kakukopesha. Hapo inabidi umrudishie tu. Tena mimi nilipanga nimrudishie, lakini sasa nimrudishie yake hapo nini. Na kingine kama kashaanza vita kashaanajua yeye, ila mimi yake simlipi. Alafu tuone sana fanya nini. Sasa zarau kwa hauni. Sasa nimuonesha kama mimi yani muuni zaidi yake, afu mimi muuni kitambo, afu simuanda pizza. Unajamini? Ndio hivyo, sasa unajua ni mwanangu. Bora ni wewe mita moja itafahamika, tutajulikana. Itajulikana. Kila mtu ananidai mtaa mzima, ikionekana watu wanapiga kelele kama tawio. Maisha ya bwana. Nilikopa kwa mangi pale sokoni, nikahamia kukopa hadi saluni. Mama lishanipita tena chakula, anasema hela yangu kwanza kijana. Nimekuwa story kila barabarani, wadai wananivizia kila sehemu mjini. Nikitembea lazima nicheki nyuma, maana deni limekuwa kama kivuli changu. Rafiki zangu walinipenda zamani, ila sasa hivi tena sina thamani. Kila siku hadi zisizoisha, naomba nikopeshe kesho mtarudisha. Ukikisha mpatia ndo basi imeisha. Ndai wa sugu. Nyumba imefika miezi mitatu. Wewe kwa jana unaenda chuo. Hauna sababu. Na wewe kwa jana umekosa hesabu shuleni.
Hauna sababu. Yaani ikiwezekana nyinyi warudishe tu kwa wazazi wenu. Mnanipa tabu. Na hiyo tabia yako cheza kamali hiyo. Wewe vipi ndugu yangu? Inakuaje hapo? Fresh kama kawa. Shwari kaka. Kama kawa. Kaka kuja muona mitaani ni William. Haujakutana naye kani huko chini? Kaka mimi sikutana naye kabisa yani. Maana alipita si muda mrefu alienda hivi chini. Sema yule naye mzee wa hivi hiyo sijikute kajibana sehemu hapo kuna mtu. Yaweza kuwa kaka sasa? Au mambo jao sana yani. Ndio yake nini tena? Namdai mwanangu hapo mwanangu ni langu nipo mwanangu hataki kunipa yani. Labda nikwambie yule jamaa jao. Yaani mimi leo ndo nakwambia. Yule jamaa alikuja aliweka simu yake bondi afu simu yake yenyewe ya watu credit ya mkopo ipo ndani tu. Sawa. Akuja kuichukua mpaka leo. Mimi mwenyewe kapita tu alinikuta na kikao na jomba zangu hapa kama unavyoona. Huyu dogo anasumbua anataka nimpeleke polisi, huyu anacheza sana kamali. Sasa kaka, mimi ningivi magari kwa kaenda labda nikamkuta labda. Sidhani kwa sababu kaenda hivi labda uende ukamsubirie tu. Poa kaka, haina noma. Wewe nenda kamsubirie tu. Poa kaka, kwani mcheki basi. Poa. Haina noma kaka. Shime ngoja naendelee na ongea jomba zangu hawa. Yaani kama huyu kimwanga ndo hadi na yani leo inaniuma namkumbuka marehemu dada yangu kabisa. Poa, haina noma kaka. Yaani marehemu dada yangu kaniachia mzigo. Bora ungekuwa mzigo wa kuni hata ningekuwa na uchochaga pale kwa biti ngwindi, moto unawaka. Sio mzigo huu nimebakiwa nao. Sasa wewe wa madrasa wewe. Tunakutegemea tu usienda pole uje kwa shehe mkuu wa kata. Si ndio unachofanya mimi nakutengeneza uje kwa shehe mkuu hautaki. Huyu kashakuwa mwizi. Mimi najua kabisa kashakuwa mwizi. Ananibia mimi sana hela zangu. Ensamboi wa Kibaa nzima ensamboi kama mimi hakuna. Kuanzia mpakani mpaka Mlandizi hakuna. Naanza kukutajia mibango leo ensamboi wangu mimi ndio baino ensamboi. Mpakani maili moja Njueni na kurudisha nyuma tena picha ndege hapo na kurudisha tena nyuma picha ndege Sheli, tunakuja kwa Matiasi Tanita, tunarudi tena nyuma msikitini Mwenda Pole. Hapa ndio usiseme kila mtu akiniona ensamboi wa Kibaa jamani, saliedo ensamboi wa Kibaa. Ninyi wajomba zangu mtaki hata kwa hivyo waje uli kama unakosa wewe ndio mwizi unaniibia. Mungu wewe, hebu nirudishie hawa dada zangu au wengine niwapeleke kwa mama zao au wengine wao. Saliedo alibaki na mzigo mzito, watoto wa dada zake mikononi mwake, ndipo aliahidi kuwalea kwa moyo wa upendo. Lakini kila siku maisha yanazidi kuwa magumu. Asubuhi anaamsha waende shule, wengine wanakataa na kukimbia mitaani. Anawashauri kwa maneno ya upole, lakini hawasikii, wanafuata utundu wao.